kuomba na kufunga mara nyingi sana nikuje Mombasa. Sasa kumeanza. Viwete watatembea, vipofu wataona tena, visiwi watasikia, bubu wataongea, ukimwi utazimwa, hata saratani utazimwa. First of all, kwanza kabisa, I want to welcome the mighty prophet of Jehovah. Kupitia muujiza huu Mombasa has gotten to taste of this revival. Mombasa wameonja uvuvio huu. Mujaachwa nyuma. Hamujaachwa nyuma. It's never too late. Haijachelewa kabisa. My daughter Sharon here. Binti wangu Sharon hapa. These are the crutches. Nipatie zote kwa mikono ni bebe. Hii ndio mikongojo yake. And I know we are streaming also globally so they see the video. Na najua tunapeperusha kote kote ulimwenguni basi waweze kuona. These were her legs. Hii ndio ilikuwa miguu yake. Sharon kutoka upande wa Kisingo, Kisingo. Sharon kutoka Kisingo. Mikindani. Kutoka Mikindani. These were her legs. Kutoka Mikindani hiyo. So even as we begin to engage for these 3 to 4 days. Hivyo basi tunapoanza kuwasiliana katika siku hizi 3 hadi 4 hivi. I will begin to release blessings over the land of Mombasa. Blessings over your lives. Blessings over the church. That the church may stop preaching money here. Kwamba kanisa likomeshe kuhubiri pesa hapa. Na kuna uzinzi nyingi sana kanisani Mombasa hapa. Bwana amenituma na kifagio na nina sabuni fulani ambayo ni damu na Yesu. Nitafagia kwa wapende sana na jamii zenu, na kanisa zenu, mifugo zenu, mashamba zenu, shule zenu, biashara zenu, na kila kitu. Amen. Kwa mbele watakusukuma, kwa mbele, sitaki nikuache hapa. Ngoja kwanza nitaanguka. Hold on, I'm going to fall if I fall around.